Kwanza kitu kwanza nitamwambia recommend. Kitu kwanza ni msenge. Kwa nini? Unawezaje chagua South Sudanese? Na unajua kuna wa Kenya wazuri, wa rembo, wa tam tam, kitu swafi, kitu mambo shwa. Mambo shwari mwanangu, ushaona? Alafu najua yeye ajui traditional ya South Sudanese mwanangu, ushaona? Yeye na wa Sudanese, wafikiri kwa Sudanese ni hivi hivi mwanangu. Ah si hivyo bro. Kwa Sudanese manig. Kwanza mwanangu ametoka South Sudanese, ndio? South Sudan, si no Sudan. South Sudan. South Sudan mwanangu traditional, mimi nimeishi na wa South Sudanese mwanangu. Ukiwa mrembo from South Sudan. Kama ni mrefu, unajua South Sudan wanapinda na urefu kwanza. So unajua ni warefu, wote ni warefu, shona. Sasa ukipiga ukipata demu ambaye ni mrefu hivi. Tuseme hivi. Unaona vile mimi mrefu. Ukipata mimi sasa mimi mwenyewe nikipata demu mrefu hivi. Itabidi nitoe ngombe kama tuseme more than 600. Yeah, 600 cows. Inapita 500 ile tuseme. Inapita. Alafu the same time ukipata demu mrefu na bado pia amesoma. She's educated. Unalipa more. Ushaona? Ah, si tunaoa the South Sudanese vivi. Yaani wewe ndo mbwaka. Huyu jamaa amesema na hela bana, anaweza kadabu wale ngombe wakafika hata 1000 ama 1500. Ako vizuri. Ako sure kabisa. Anasema atatoa. Uko sure atawezana? Anasema atawezana. Ah, sidhani awezani. Unaona, unaona ni kama hayawezi. Wewe unacheki ode vile ametoshana mwanangu. Yeye mwenyewe mrefu. Ushaona? Na mimi najua fully tayari amesoma. Wewe dema kuna degree, ushaona? Alafu ni model kumbuka pia. Na ni model, ushaona? Wewe afikiri utatoa pesa ngapi hapo mwanangu? Amerika kwa vizuri amejipanga bro. Hata amejipanga? Kujipanga nini? Huyu jamaa tutoche na hii nini hii nyumba yake hapo ya sijui 142 million. Only 42 million gani? Wewe unaonaje bro kwamba Eric ako tayari na zile mila na tamaduni ambazo wa South Sudan watakuwa wamemwekea? Itabidi acheze kama shona. Lazima ajipange na kitradition, shona. Hawezi ingia kwa culture nyingine. Wewe ni Mkenya, unaingia kwa South Sudanese maniga. That's South Sudanese culture maniga, shona. Hawezi ingia from Kenya to Sudanese. You expect things they work the same? No, they work very different. So South Sudanese, for you to marry a South Sudanese bro, it will take you a lot. Lakini unajua intermarriages zinakubalika. Inakubalika, sijakataa. Hiyo sijakataa. Hiyo inakubalika kabisa. Lakini sasa you have to follow the rules. There's something is called protocol. There's a protocol. Shona, you have to follow that protocol. Hapo pale mwanangu ajipange tu. Ah, lazima ajipange bro. Lazima ujipange. Kama hujajipanga mwanangu, I recommend. Kama hujajipanga mwanangu, utaumia boss.